Na mtazamaji, Kamishna mkuu wa kaunti ya Kisii Tom Anjere ametoa agizo kwa maafisa wa usalama kufanya mikutano miwili kila mwezi kama njia mojawapo ya kupata suluhu la utovu wa usalama huko Kisii. Akihutubia wanahabari katika kituo cha mafunzo cha wakulima baada ya mkutano wa viongozi wote wa serikali Alhamisi, Anjere pia amesema kwamba asasi za kiusalama zimeratibu mpango wa kukomesha pombe haramu Kisii, kwani sasa jumla ya lita 22,500 zimemwagwa vijijini. Aidha, kamishna huyo amesema kwamba masala ya utata wa ardhi yatashughulikiwa na naibu kamishna kinyume na jinsi ilivyokuwa hapo awali. Ile swala muhimu ambayo tumezungumzia ni mambo ya kuimarisha usalama katika kaunti hii ya Kisii. Tumekubaliana kwamba naibu wa chief na chief lazima afanye mikutano miwili ya usalama kila mwezi, na vile vile madio ambao ni ma-SCCs nao wafanye mikutano miwili kwa kila mwezi, na pia katika kile kiwango cha deputy county commissioner. Tumewahimiza vile vile wafanye mabaraza ili kuwafikia wananchi na kuwatahadharisha.